إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، اتقوا الله تعالى، فإن خير الزاد التقوى، واشكروه أن بلغكم هذا اليوم العظيم الذي رفع قدره وأعلى ذكره وسماه يوم الحج الأكبر، وجعله عيدا للمسلمين حجاجا ومقيمين. عباد الله، جاء عيد الأضحى ليذكرنا بالاستسلام المطلق لأمر الله تعالى، وأن الله يكافئ العبد إذا أطاعه. إن يواجه الله بعدكم محمد الله سبحانه لكم تكيا سالنا سلام متميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Imekuja Eidul Adha. Lengo kubwa la kuja kwake ni kwa ajili ya kutukumbusha kujisalimisha na kusarenda pindi inaposhuka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa yule mja wake pindipo atakapomtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. لأن سبب مشروعيته هو أن إبراهيم الخليل أمره الله تعالى أن يذبح ابنه إسماعيل عليهما السلام، ولده الوحيد الذي بشر به على الكبر. قال تعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. na sababu ya kuwekewa sheria idi hii, idi ya Eidul Adha, ni kwamba Nabiiullah Ibrahim alayhi salam aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amchinje mwanae Ismail, mtoto wake pekee ambaye amebashiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala na akampata akiwa katika utu uzima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falamma balagha ma'ahu as-sa'i, pindi alipofikisha mtoto huyo na kijana wake Ibrahimu alayhi salam, alipofikisha ule umri wa kuwa anaweza kwenda naye mahala na kurudi naye katika shughuli mbalimbali, kwamba sasa amekuwa mkubwa. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, akamwambia mwanangu, mimi nimeona usingizini ninakuchinja, waonaje wewe mwanangu? Fakana jawabu alwaladi la yaqilu an taslimi alwalid, ikawa lile jawabu la mtoto halipungui juu ya kule kujisalimisha au kunako kujisalimisha baba yake, bali akawa na yeye ni mwenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Akajibu nini? Akasema qala ya abati fa'al ma tu'mar, baba yangu fanya kile ulichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta mimi ni katika wale wenye kusubiri juu ya hilo. Wa min huna nata'allam, na kutokea hapa tujifundisha anna fi kulli mihnatin minha, kwamba katika kila mtihani basi kuna zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma ra'a Allah ta'ala taslima alwalidi walwaladi fada Allah ta'ala waladahu, kwamba pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipoona kule kujisalimisha kwa baba na kujisalimisha kwa mtoto, basi akamfanyia fidia yule mtoto wake. Wabasharahu biishaqa min ba'di dhalika, na akambashiria Ibrahim kwamba atakuja kumzaa mtoto aitwaye Ishaqa baada ya jambo hilo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kujisalimisha na kusarenda juu ya amri yake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alayhi wasallam, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haiwi kwa muumini mwanaume wala muumini mwanamke, idha qada Allah wa rasuluhu, pindi anapohukumu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake amran, kwa jambo lolote, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wawe na khiyari katika mambo yao. Waman ya'si Allah wa rasulahu, na yoyote atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, basi kwa hakika mtu huyo atakuwa amepotea kupotea kulikokuwa kwa wazi kabisa. Fahadhihi alaya tadullu ala anna amra Allah wa amra rasulih, aya hii yajulisha kwamba amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam mujibun lilimtithal, kwamba ni lazima itekelezwe. Mani'un min al-ikhtiyar, nani aya hii yaonesha kwamba inaziwia kuwa na khiyari katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mtume sallallahu alayhi wasallam muqtadin lilwujub, bali yalazimisha kwamba jambo hilo liwe ni la wajib kutekeleza na kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ailamu anna al-istislama lillahi wa lirasulihi walinqiyadi lishari'ati sababun linnajati min adhabillah. Tambueni, jueni ya kwamba kujisalimisha na kusarenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtume sallallahu alayhi wasallam, na kunyenyekea juu ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na sheria za mtume sallallahu alayhi wasallam, ni sababu ya kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, na yoyote atakayejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa muhsinun, naye akawa anafanya yaliyokuwa mema, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi atakuwa ameshika kile kishikio kilichokuwa madhubuti kabisa. Ay faqad akhadha mawthiqan min Allah matinan annahu la yu'adhibu, yani atakuwa ameshika kitu ambacho ni imara, na kwamba amechukua ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu hatamuadhibu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fa fi hadha al-yawm ba'da salati al-Eid, siku hii baada ya swala hii ya Eid, yashtariku al-hujjaj wa ghayru al-hujjaj bi iraqati dima'i al-hadi wal-adahi Allah azza wa jalla, kwamba wanashiriki wale mahujaji na wasiokuwa mahujaji kumwaga damu za wanyama wanaotakiwa kuchinjwa siku hii ya Eid kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la yanala Allah luhumuha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hazimfikii nyama za hivyo vichinjo mnavyovichinjwa, wala dimauha, wala damu za hivyo vichinjo mnavyovichinja, walakin yanaluhu taqwa minkum, bali kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala ni ucha Mungu kutoka kwenu nyinyi. Kadhalika sakharaha lakum, na hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala amewadhalilisha wanyama hao wawe ni wadhalili kwenu nyinyi, litukabbiru Allah ala ma hadakum, lengo
muweze kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kule kuwaongoza kwenu. Wabashiril muhsinin, na wabashirie wale wenye kutenda yaliyokuwa mazuri. Amara Allah ta'ala bil akli min al-udhiyya, hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kula katika kile kichinjo utakachokichinja. Watasadduq minha, na kutoa sadaqa. Watasadduq minha, na kutoa sadaqa katika kichinjo hicho. Ala jihati al-ijmal, kwa sura ya ujumla, kwamba Allah ameamrisha watu wale katika vichinjo walivyovichinja na watoe sadaka katika sura ya ujumla. Waqala subhana, akasema Allah subhana, fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, kuleni sehemu ya nyama hizo na mlisheni yule ambaye hana uwezo, masikini ambaye ni fakiri. Wa yustahabu taqsimuha thalathata ajza'i, na ni sunna, inapendeza kugawa nyama za kichinjo hicho ulichokichinja katika makundi matatu. Lilfuqara'i, kundi la kwanza uwagawie mafukara. Walilihdai, na kundi la pili uwape zawadi ndugu na jamaa wa karibu. Walilmudhahi, na kundi la tatu ule wewe uliyechinja. Wa huwa al-afdal, na mgao huu ndio mgao bora kabisa. Au juz'an, au yafaa mtu akagawa makundi mawili katika kichinjo alichokichinja. Lilfuqara'i, akawagawia mafakiri. Walilmudhahi, na nyingine akachukua yale aliyochinja. Au juz'un wahidun lilmudhahi faqat, au yafaa mtu akachinja na akaamua kula yeye peke yake, hana dhambi katika hilo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, al-yawmu yawmu farahin wa saada, leo ni siku ya furaha, ni siku ya furaha. Fafrahu biyawmikum, furahini kwa siku yenu hii. Kila mmoja aoneshe bashasha na furaha katika siku ya leo. Wakulu, kuleni sana, kuleni. Washrabu, na kunyweni. Wala tusirifu, lakini msifanye israfu, msifanye uharibifu katika vyakula na vinywaji. Yaqulu subhana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa birahmatihi, na rehema zake. Fabidhalika falyafrahu, kwa hilo wafurahie. Huwa khairun mimma yajma'un, hilo kwao ni bora kuliko vile wanavyokusanya kwa ajili ya dunia yao. Ayuhal muslimuna ibadallah, enyi waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi mithli hadha al-yawm, mfano wa siku ya leo, waqafa nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alisimama mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, fi Mina khatiban fil hujjaj, katika viwanja vya Mina akiwahutubia mahujaji. Fadhakara ta'dhima makani al-hajj, akataja ukubwa na utukufu wa nafasi ya haji. Wa ta'dhima amri ad-dima'i wal a'rad wal amwal, na akataja ukubwa na ubaya wa kumwaga damu za wanadamu, kadhalika kuvunja heshima za wanadamu hao, kadhalika kuwadhulumu mali wanadamu hao. Waqala, akasema kuonesha kwamba jambo hilo ni jambo halifai kabisa kwa Muislamu. Fa inna dima'akum, kwa hakika damu zenu. Wa amwalukum, wa amwalakum, na mali zenu. Wa a'radakum, na heshima zenu. Alaykum haramu, ni haramu juu yenu kumwaga damu za Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana ya kuwa watu. Kadhalika ni haramu kwenu nyinyi kuvunja heshima za watu. Kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa ni haramu siku ya leo, kusudia siku ya Eid, kwamba ni haramu kufanya maasi, kuua na kudhulumu na mfano wake. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu, katika mji wa Makka. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu, yani mwezi wa Dhulhijja, kwa kuwa ni mwezi mtukufu. Lidhalika yajibu alaina an nuhafidhu ala salami wal amni fi watanina, hivyo basi ni wajibu, ni lazima juu yetu ndugu zangu katika imani, kuhifadhi na kuilinda amani na usalama wa nchi yetu. Wala nakuna sababan fil fawda, na wala tusiwe ni sababu katika kuleta vurugu. Wa zaazati istiqrar, na kuvuruga amani tulionayo na utulivu. La siyama fi hadha al-yawm, hasa siku ya leo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, akthiru min at-takbiri wadh-dhikri wad-du'a fi hadha al-yawm, kithirisheni, zidisheni min at-takbiri, kwa kupiga takbira kwa wingi,
kwa kupiga takbira sana, wa dhikri, na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa duai, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, fi hadhihi al-ayyam, katika masiku haya, masiku ya al-ishraq. Kama warada ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokelewa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, alhathu ala dhikrillah fi ayami al-ashr wa ayami al-eid al-thalatha, kwamba kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kadhalika katika haya makumi matatu ya Eid, imtithalan liqauli Allah ta'ala, na hilo ni kwa sababu ya kutekeleza amri Allah subhanahu wa ta'ala isemayo, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, namtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yenye kuhesabika. Allahumma ahyina mu'minin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin, taqabbal tawbatana warham amwatana washfi mardana waqdi duyunana wa adim amnana ووفق ولي أمورنا وأصلح أحوال أمتنا يا رب العالمين، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.